Mapenzi, maumivu na furaha huwa hasa katika eneo la mapenzi. Wenye kupata bahati basi huyafurahia, ila kwenye zangu na mimi wenye mikosi basi huyajutia kila siku. Mapenzi humfanya mtu fulani kuwa jasiri sana, lakini pia mapenzi humfanya mtu fulani kuwa dhaifu sana. Vinaweza vikamfanya mtu akawa mbinafsi, lakini pia vinaweza vikasababisha mtu akafanya vitu ambavyo hakuweza kutarajia kufanya hata siku moja. Na hiyo ndio maana halisi ya mapenzi. E bwana, katika hili geleza ni bora ukafunga katika geleza lolote, lakini sio geleza la mapenzi. Katika eneo hili ni wachache sana wanaoelewa. Wanaoelewa ni wale wanaopenda kwa dhati. Bwana, usiombe ukampenda mtu kwa dhati ukampa moyo wako wote, alafu yeye akauburuza kama vile simba anavyoburuza mzoga. Sio siri bwana. Ukipata mtu anakupenda kwa dhati, jitahidi sana kumpenda, kwa sababu bwana, mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaumiza. Hakuna mfano wa kitu na chochote ambayo unaweza kufananisha nacho. Ninapozungumzia eneo hili, kama hukuwahi kutendwa au kupenda mtu kupita maelezo, hauwezi ukanielewa bwana. Sikiliza nikwambie, mpende anayekupenda. Anayekupenda na kukuonesha thamani ya mapenzi, basi umpende na umshikilie, kamwe usimwache aende zake. Ukimwacha aende zake, siku moja utamkumbuka.